Happy New Week, Asaisa Makamba TV. Karibu sana kwenye Rada Tyme itawakatumbe. Na nena vika, nena mwondo yote. I missed you over the weekend. Imagine, guys, tina kuma ni ewa na notu tu weekend. Eva na nambisi. Nambisi completely. Kwa na mina kujua? So utakuna nijua wakati tuko hapa kazi peke yake. Owe ndaka dinda. Owe ndaka dinda. Zaze nini kwa nye kila mungu. Nina kila zona. Nila kila zona. Mchikono zutie. Na nye nye nye. Dema na uye fani ya ndo unandoa mbesi. Azu kuna waviza na moko. Dema na kwenye ya zoni. Nye kwa na dinda na agu. Na viza zia kwa na yuko zume lwe ando ni. Kwa te ndo kutu. Dinda yuko na viza maa. Uye kena matuta maa. Kwa vya ngombe ukimana. Vya kwa wena ambia. Okay, nikuulize, ukiachana mtu na uone ameanza kukua happy na mtu mwingine, kuna shida? Tukiachana unafaa kuteseke. Tukiachana hakuna kuendelea poa. Maana hiyo mama maji ma bonde. Bora tutiane yana mama yeye anataka nibumbe. Ingia. Wote wanateseka. So what? Hakuna ex wangu yuko na. Jiko wazi ya. Mbona sio kiosea? Na gine meza anaume. Kama tinde ya wabuwa maitabe. Hawe maoseke. Na magiwa nange magera kuyabu. Na inamu. Wee kwa kwa wena wea. Kwa mabudiwe. Koma wa amu atiana. Ukwane wuma kateka wa maguta. Wuma maguta. Wuma kateka wa bako. Kwa diya neema. Wana mwuma neema ni ya kwa. They go to serve. Agile on immediate eggs. Nita wena kanza. Acute duty. Bado waina akwa ona ekua. Yeah. It was not her. So nita angude neema. No. Kuna mimi sasa. Nye na nye na kinu. When I speak something about your life, it must happen. For real? Yes. Mbani le 200,000 yangu je kuja. Saa hii mebaki 195. Ukipige sabi yako mzuri. It is 195. So, tafadhali nyenye mzee wa Kamba TV ni mshow weekend yangu ilikuwa fit by the way. Friday yangu ilikuwa fit, Friday na tutakunia show. Alafu nikaenda macha. Macha kudu? Nimeenda tu kupiga shughuli zangu huko kwa jamaa mwingine ako na studio. Na nani? Ilikuwa na nini naye na mtezi angai. Na mtezi angai. Mtezi angai. Na mwana ingira wa msembi. Mwana ingira wa msembi. Katumbeva. Silikutana na hewa na ule mtu. Tukutana na hewa. Mtu mgani. Bila mwenye alishida sijui nini. Oh yes. Was that on Friday? Yes. Yeah. So nini. Na njena ishuguli. Na joko tuko na wako tuko na zile captains. Lunch. Na hewa albino na mbu tuko ayo. Na ngangi tang. Butu wa hebu na ndoa ambita. Nikuita chau. No we see no. Butu ndoa kina mbogi. Aendi ya ndake na waka na LGR. Saturday nishinda wapi? Nishinda tu kwa nyumba. Alafu jioni katoka. Ukaenda festival. Kaenda Kamba festival. Hiyo tutaongelea. Jana niliamka. Ukaenda captain usiku. Baby sasa tumeiwa. Ndio tumewabisa jana. Na utu tiakangu tabie. Nese nombone ya muna utinda asite katumbe this, katumbe that. Ndo mwame one yaaka. Nje kwa ati ya, lakini ya nami mama kitaomba tu isa siyako. Pisa siyo. Nije nae? Une na after, ya kana na wastage. Tisa inaka. Mkwe. Ala mewe ya mweme bakupe na awa. Manuwa kito tapa. Tapa wako. Wako mwa yu mwota wako. Kana kati kati ito na wako. Nye kwa wika lana kwa maisha maa kumaka leo wendo. You sinu anase niguo. Your life must change. Sinu anase niguo nchefa leo. Sinu ona.
It's my experience. Alamu ina Monday blues. Monday blues ndo nini sasa? It's like mangova unajosa hiyo ndo. Huyo anapewa mondo ile kwa ndio wewe anagina kiti asiye hiyo nai. Eh. Hiyo ndo Monday imegwa hata maboekete tu. Unajua naweza mess all week. Mhm. Unaweza mess. Juu ya Monday. Una juu ya weekend unaweza piga na uko na sherehe Friday, Saturday, Sunday. Yes. Oka ponda view. Mm. So, either we married with her, I don't know, and I get you again. But I don't know. Reason being, weekend, you can't get on that. Kika I go? Can I get a logama? Do I come out of logama? The end I go. Mind I go my best more. So, we'll get a logo of an hour more, get a logo of a boyfriend, Jack, who then have a best Jack, who then a queen. When you see her. Higher. So, Moro say you go a best Jack, I'm body as Yana. Mm-hmm. So, as a man, who am going on the Monday. You have to prepare watoto waende shule. Madhi school wewe loza wewe sawa? Nitwanite. Na ni madhi. Okay. We got her. Na ndio hizo balawe ina ndio za simu. Kana ndio mambo ina siana. Ameacha. Hizi we are talking in a situation yenye amewacha. Hizo Monday ni adhara nuno wewe ndio ugia. Sawa mwanzo mambo kipe jibunza bulodi nige wele u roya siana le school. Kana odi school. No hela za 10 na school bus. So, sawa, Monday is gone. What mean na Monday? Tuesday, do you need you? Oh, no, I am Moka. Oh, in your prebeziana. Quan now in a mudokomi. Now, what do we any? Oh, they tell mamma, oh, metene. Who don't have a Makawida? Whenever we are one, we've been one, we've been getting no get like jump. Siana ing school bus. School bus. Why, I gotta do? And I will get a one like one, and I will get a living one. I don't get a one like a video. Losa was a pen, and then I was you then I ended your mandanya. So Wednesday, would you know Mandela by your natural locking? Quan yim now, now I can and then. Yen, yes, all the necessary as I wanted, Tina. As Yara, as Yoga, one day, look, I'm alone as in the day. I am great, eh? You turn on the other, not just send a circuit, Nen. What wonder? Ada wengine. Basi wanaenda na watoto. Wengine ndio mo aziana, mbona nziana zina zizo ama imani? Mungu akaziana ageja. Ndii. Ulazi na zina ethei. Una sine there, I mother, the mother is so much. Wagarara wadi mother mbona mko jua kana iwe mugeka lande. Wagarara ni wio koka. Na kuno ndo wana wawi ni sio kenge ukanywe. Nika nadi yenge mande. Chuma giada la dokuma. So Saturday weekend. Sio da mweza. Na Monday you got okay ya bidii yuko kwa wina kawanu. Huyo na kwandikiwa ni sawa. Yule ya bidii wina kawanu ya bidii nika nao kosa yoga kesho kesho kutwa hivi. Mambo ni sawa. Lakini na relax waze kesho kesho. Sasa hiyo haya watu wasilipopa bado hajarudi. Peka mundo kwa jaga mbona ambia mio. Kadhambia nomba. Kadhambia nomba. Kabwa tumboksa. Ila sio kaikiwa ni main. Eh ni main. Na kaizo kakabwa siwale. Tege ndonya. Saa 10 na mke yake kaendele. Nabwo ndo mwana ozu kana naye akoma ingi. Bodo zo wabo ya loza wayani. Yu kadisa ndo pembuko bingi kuunga alini wewe ya rena nguandi. Wa anyway ati jana. Jana niko. Jana nimelala. Ngai hiyo na mke saa 10 na ilisea wiyo. Kuma kwa mazazi jana. 6. 6 to 6. Eh. Hadi mimi nikajiambia ai na huyo bado na koma tena ndio nikisinga uto una wako wa kitani. No. Sasa naona unaenda mawe like kama unajua kazi yako ni ya kushinda ukisimama. Hapana usiongee hivyo. Usiongee hivyo by the way. Hani aje ni. When was the last time apart from Saturday when was the last time ushaiona nime nikifanya hivyo? So unakuanga umechoka. Nyambana nje nipigie nomba saa 3. We you said that day we you. Na umako la dry. Na jogging na ikunge. Tabona. Sasa kwacha. Eh, ta joga ta kuna mpaka 6. Ta kuna mpaka 6 na eba kangundo road Bermudas. Na jogging ve carnival. Nina kwacha bala wewe. Na jogging carnival. Na umako carnival. Na ngai ngi zibiga wazi tatu. Sita na biga momba. Na nywa jei. Na kwa mpaka zaina. Na nusu. Na ngela na ramba. Na umalo ja family. Na na the ya ingi mpaka kuwe mutulani secondary. Kwe nini? Kwe na tournament ya Arizona International College Finals. Tuwa nenganeke kombe. Anashi o gengi. Nukwa kuna jade captains. Na viga mumba 6. Na kwa mumbaka 6:30. Na muka ingi yuneba. Nukwa masaya. Na unataka tuwechane pesa. Itakuwa ngumu. Nyendi kwa mabai. The way people need to work hard. Oyuwe na vina you need to work. Kwa nabia shedio ya kose nge. Monday ni kwa hapa saa isi ndio. Sana nani edhaba ingi. Mbaka saa umwe. Sawa sawa. Saa umwe na nusu ni edhama Chakos.
Kwecha. Did you know what you're doing? Machakos. Yes. No, you were. Yes, ni kazi hiyo. Na mimi naona kwa Machakos ni issue. Nuno kwa neno neno ngitengeza laba nuka kuna katamu. Na kwa za mtu akaimaanisha ni vikao mbata za Mwanza. Ngome. Ule ni ba ingra that time. We all ni manganda. Ku we obvious za ni manganda ngoma za Mwanza. Wagarana na gondi omwa. Na mwa za Mwanza. Usugo ndendi. Na ndi dio mwa ko koma. Ndi omwa ko milwa. Na ko bonda. Aguma no cha family. Wagana. Tebo ingi. We all na madana wagatana uzundo ko lawa waranda tu ni lazima wajuma akunda kulala kadumbe in this Kenya you cannot sleep na kwa account na ngonya mpesa balance bwana na utaniwekea fine yes ni gonyo akiskwe hivyo uskwe hivyo hebu kuja hivi ngonyo mpesa wewe. Kwa ni hii mnafanya kazi ya jenye misi fanyi? Iti na wakulea kama? Izi nisi ya juma kemu. Iti na wakulea to kani kama unaka zangia kwa chaka kwa nede. Kona sasa. Pesa. Pesa! Miji hatu kiniwekea 20 hata yezi kungua kitu ya mimi. Siwezi kwekea. Ona ngakwekea 20. Ona ngakwekea 50. Because this is M-Pesa. Tundo na kuambia unambikie. We have over 3 accounts. Siya bank. 3.